Tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho za uasi zitendazo kazi katika wana wa uasi, mamlaka za giza, nguvu za mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunavunja vifungo na nira, roho za mateso na laana. Tunatangaza anguko la Babeli mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi, na hiyo hesabu ya 666 na roho ya uasi itendayo kazi katika wana wa uasi. Tunavunja roho ya laana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, uwafungue waliofungwa asubuhi ya leo, ulitume neno lako lisirudie bure. Uaminifu wako na amani yako ikae pamoja nasi. Sema nasi, mioyo yetu inakuonea kiu na kukukondea, e Bwana, kama shauku, kama paa na ayala waoneavyo shauku mito ya maji. Naam, tumekungoja na nafsi yetu imengoja, kama walinzi waingojavyo asubuhi. Hata utakapoiambia Yerusalemu amani, hata utakaposema na mioyo yetu, heshima na utukufu na uweza na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe hata sasa na daima, kwa jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi, nasikia kuitwa. Hebu inua sauti yako pamoja nasi, abudu pamoja nasi katika koresi hii. Nasikia kuitwa na sauti yako asubuhi ya leo. Nasikia kuitwa na sauti yako. Nasa uti yako nika, nika safiwe kwa damu yako, gikwa kwako yako. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ni kwa kwako. Hebu sema tena, nasikia kuitwa. Nasikia, oh Bwana, oh Bwana, ya kuitwa. Nasa, na sauti yako Jehova Shalom, uti yako kwa kwako, ya kwandikwa kwako, kwa kwako nimesogea. So
katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu abariki sana praise team. Ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya asubuhi ya leo. Ibada ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Mabibi na mabwana, kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Bwana, nataka kutangaza matangazo machache. Kwanza ninasimama hapa tena kwa unyenyekevu mkubwa kwa niaba ya ndugu yetu Dr. Ibrahim Kaduma kutangaza juu ya 2019 Kingdom Economic Summit tangu tarehe 5 March mpaka tarehe 7 itakayofanyika Mlimani City Conference Center hapa Dar es Salaam, Tanzania. Na kuanzia saa 8 mpaka saa 10 asubuhi jioni, saa 8 mpaka saa 10 jioni ni workshop na training ambayo wahubiri kutoka Zimbabwe na kutoka South Africa na kutoka Ghana, watu ambao wamefanikiwa sana katika masuala ya kiuchumi, lakini kwenye religious economy, watu waliookoka na wakatumia damu ya Yesu na Mungu akawainua kwa kiwango kikubwa. Kuna Dr. Chanakira kutoka Zimbabwe, kuna dada yetu Maloko kutoka South Africa, alafu tuna Abu Bako, Dr. Abu Bako kutoka Ghana. Na hawa wote ni born again Christians na walitembea na Yesu from zero, kutoka sifuri mpaka pale ambako Mungu aliwafikisha. Na hawa wanaweza kuwa na ushuhuda wa religious economy. Hawa watakuwa na workshop na training itakayokuwa inaanza saa 8 mpaka saa 10 jioni. Na ili kuhudhuria kwenye workshop na training, hii ni training kabisa, course maalum, ni shilingi 150,000 kama utachelewa, lakini ukiwahi unaweza ukajiandikisha kwa 130,000. Alafu jioni kutakuwa na conference kubwa ambayo itaongozwa na Dr. Billy Winston kutoka Marekani. Wale ambao mnaweza kugoogle, mnaweza mkamwangalia Dr. Billy Winston na namna ambavyo ana nguvu katika mafundisho. Conference hii ya jioni itakayokuwa inaanza jioni kila siku saa 11 mpaka saa 2 za usiku hapo hapo Mlimani City Conference Center ni bure. Hii haina usajili. Hii ni yule mtu mwenye mawazo yoyote ya kijasiriamali, leaders, wanasiasa, viongozi, wachungaji, watu binafsi ambao wanapenda kuhudhuria kwenye kongamano hili la jioni kuanzia saa 11 mpaka saa 2 za usiku, ni free of charge. Kwa hiyo katika seminar hii training tu ndio inayolipiwa, lakini ile ya jioni ni free. Lakini nakuomba yule ambaye anaweza kujisajili na kuhudhuria kwenye kongamano hii, training ni muhimu sana. Actually unaweza ukachukua hizo namba za simu hapo na ukapata information namna ya kujisajili. Mimi niko very interested na ile ya kujisajili ili uweze kupata nafasi ya kukaa kwenye training. Nimekuwa mwalimu wa religious economy kila mara, na kama ninavyosema, ni muhimu sana kuhudhuria kwenye trainings kama hizi, kiwa ni mfanya biashara, mjasiriamali, director au una organization ambayo unataka kuirun. Tafadhali asubuhi ya leo tena tunamshukuru Mungu kwa ajili yetu wote, na ninaomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 3 mstari wa 9. Kitabu cha Mwanzo hapo mlango wa 3 mstari wa 9. Mimi namaliza leo, alafu Jumatatu anaanza mwalimu mwingine, mchungaji mgeni, mchungaji John kutoka Kongo. Nilikuwa nazungumza juu ya kichwa cha mkutano, na mkutano wetu tunaahirisha Jumapili pia. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 9, Biblia inasema hivi. Mwanzo 3 mstari wa 9, na watangulia kusoma katika jina la Yesu, kanisa liseme amina. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Tafadhali soma pamoja nami kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 19. Nitaanza kusoma kuanzia mstari wa 16 mpaka wa 22. Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana mtakatifu, mlango wa 9 mstari wa 16
mpaka wa 22 na mimi nawatangulia kusoma tena kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi. Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe. Nao wakampokea Yesu. Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa au kwa Kiebrania Golgotha. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Na Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi. Naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji. Nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiunani. Anwani iliandikwa kwa Kiebrania, kwa Kirumi na kwa Kiunani. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule aliyesema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu, niliyoandika nimeandika. Amen. Andiko la mwisho ni kutoka katika kitabu cha Zaburi ya 116 mstari wa 7 na 8. Zaburi ya 116 mstari wa 7 na 8. Biblia inasema hivi: E nafsi yangu urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Maana ameniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Amen. Na tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi mfalme, nalitukuzwe na kuhimidiwa jina lako. Saa imefika utukuzwe, e Bwana. Mbingu za mbingu tazama zimejawa na utukufu wako. Tunabatilisha kila hekima na maarifa na roho ya mpinga Kristo, na maarifa ya kipepo ya roho ya mpinga Kristo, na kila roho ya uasi na kila mamlaka za giza, kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kinachozuia neema yako kudhihirika katikati ya watu wako na neno lako kuwafikia watu wako asubuhi ya leo, tunavunja hiyo hekima ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, useme na kanisa lako waziwazi, useme na watu wako, useme nasi, mioyo yetu inakuonea kiu na shauku. Asante kwa sababu ya pendo lako la kimbingu. Ufunue akili zetu waziwazi tuelewe neno lako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen, na washindi wampigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Mabibi na mabwana, leo tena mkutano wetu wa injili unaendelea pale Kawe. Na jana baba askofu Lugendo amemaliza zamu yake. Amepokea mhubiri wa kimataifa kutoka Kenya, George Jijana, maarufu kama Gigi. Alihubiri sana miaka ya 90 hapa Tanzania kwenye viwanja vya Mnazi, viwanja vya Jangwani, wakati wa the big November, the big September, the big November crusade. Na sasa nimemuona bado ana nguvu kubwa. Jana tulimpokea hapa na kukaribisha katika neno kuu ambalo tunalifanya uchambuzi sisi hapa kwa siku kadhaa. Sasa tumekuwa na uchambuzi wa neno la Bwana, neno kuu la mkutano huu wa injili, na usema Adam uko wapi? Adam uko wapi? Sauti ambayo Mungu alimuita Adam, divine voice aliyomuita Adam akisema, Adam uko wapi? Na sisi
Tumekuwa na siku tano fululizo katika ibada ya Morning Glory tangu Jumatatu. Tumekuwa tukipambanua na kufafanua na kufanya exegesis. Exegesis mafafanuzi ya hii kikichwa cha mkutano, neno kuu la mkutano wa injili unaofanyika pale Tanganyika Packers Kawe. Na neno kuu hili katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 9, Adam uko wapi? Kwa hiyo kimsingi kuna mambo kadhaa ya kitheolojia tumeingia kwenye chimbo. Muda umeisha, lakini si kwamba tumemaliza. Tulikuwa na mambo mengi sana ya kudiscuss. Na jana tuliangalia similarities zilizopo katika bustani ya Edeni na katika bustani ile ambayo Yesu alisulubiwa pale Calvary. Mabibi na mabwana, tumeangalia mambo kadha wa kadha jana ambayo siwezi kuarejea tena hapa. Na tuliangalia mambo ya kadhaa ya kufanana na ya kitheolojia. Na nimepokea recommendation nyingi tu kutoka mataifa yote duniani, mambo ambayo Mungu amesema na watu wamefunuliwa mambo makubwa. Asubuhi hii ya leo ninataka kuhitimisha juu ya uchambuzi wa kitheolojia, na tulisema tunafanya uchambuzi wa kitheolojia kindakindaki, uchambuzi wa kitheolojia wa ndani katika neno kuu la mkutano wetu wa injili, Adam uko wapi? Asubuhi ya leo tunataka kuendelea na kichwa kidogo kinachosema your true identity. Your true identity, utambulisho sahihi. Utambulisho sahihi. Mabibi na mabwana, Biblia inasema sauti hii inapoita Adam uko wapi, ni sauti inayo mreposition mtu. Ni sauti inayomuita mtu ambaye amepoteza anwani yake na amefika mahali ambako hayupo sawasawa mahali ambako alipaswa kuwa. Mungu alipokuja kumtafuta Adamu jioni, alipokuja kumtembelea na hakumkuta pale mahali ambako alipaswa kuwepo. Na sauti hii inapoita Adamu uko wapi, ni sauti ya kumreposition someone, mtu mmoja ambaye ameondoka kwenye position yake. Na Biblia inasema Adamu akajibu alivyoweza kujibu, kwamba nimeisikia sauti yako, niko uchi, nimejificha, nimeondoka kwenye position. Lakini ni namna ambavyo tunataka kuconnect position au nafasi na anwani. Na si tu anwani peke yake, your true identity, utambulisho wako sahihi. Mara kadhaa mahali fulani nimefundisha juu ya utambulisho sahihi, that your true identity. Lakini asubuhi ya leo nataka kuconnect namna ambavyo katika bustani ya Edeni mtu alipoteza anwani yake. Lakini wakati Yesu anasulubiwa katika hiyo bustani ya Calvary, na aliposimama juu ya mti wa msalaba, anwani ya mwanadamu inarudishwa. Sauti ya kumuita Adam uko wapi ni sauti ya kurudisha anwani. Na mabibi na mabwana, nature will push you out from your vision and dream. Only nature. Duniani tunaishi, lakini sometime nature will push you out from your vision, even from your dream. Na nature au asili inaweza ikakusukuma ukajikuta umetoka nje ya ndoto zako na nje ya maono ambayo wakati mwingine Mungu ameweka anwani au utambulisho sahihi katika maisha yako. Na dunia imejaa nguvu ya msukumo wa asili, na dhambi ikiwa inaongoza katika msukumo wa asili wa kumtoa mtu katika anwani yake. Na Adam alipofanya dhambi ya uasi, ndipo ambako alijikuta ya kwamba anasukumwa kutoka kwenye anwani ambayo Mungu aliweka na kuitengeneza. Lakini hapa asubuhi ya leo Biblia inasema Yesu alikufa akasulubiwa, na Wayahudi na wakuu wa makuhani wakakaa vikao vya siri.
Na katika hivyo vikao vyote vya siri walikuwa wakitafakari. Walikuwa wakitafakari namna ya kuondoa na kuharibu anwani yake. Na Biblia inasema walipofikia vikao vya uhalali wakaona vyema kumsulubisha Yesu. Na walipomsulubisha wakamweka katikati ya wanyang'anyi wawili, majambazi wawili, wauaji wawili, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini wakamweka katikati ya watu wawili, majambazi sugu, waliofahamika na waliochukiwa na jamii, ili kila mtu atakayemuona Yesu aone huyu ni jambazi sugu na huyu mwingine ni jambazi sugu na huyu aliyeko hapa katikati ni jambazi aliyekithiri. Wakamchanganya na watu wabaya yule aliye mtakatifu. Dunia inaweza kukuchanganya. Wako watu hapa ambao wamevurugwa, wamechanganywa na mikono ya wanadamu na hila za watu na vikao vya wazi na vikao vya siri. That's why nakwambia nature sometimes will push you out from your dream and vision. Lakini nazungumza juu ya true identity. Hallelujah. Hebu punga mkono wako pamoja nami alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Kwa hiyo kuna vikao vya wazi au vya siri. Dunia imejaa upinzani wa ajabu unaoweza kutengenezwa ama na mapepo ama na watu ambao ndani yao pia wana mapepo au maadui na watu wenye chuki. Hawa Wayahudi walikaa kikao wakatengeneza hila, na ni wakuu wa makuhani, wakuu wa dini, wakatengeneza hila mbaya ya kuharibu the true identity ya Yesu. Na ili haribike sawasawa, wakatafuta majambazi walio kithiri, watu ambao madara, watu wa uaji, wenye murder case, wakawaweka hapo. Hata wakati walipoambiwa na Pilato, tunataka katika Pilato ana tabia ya kumtoa mfungwa mmoja gerezani kila wakati wa Pasaka. Je, nataka niwape huyu Yesu? Wakasema hatumtaki. Tuletee Baraba aliye mbaya muuaji, lakini huyu msulubishe. Wakitaka kuharibu anwani yake kwa sababu dunia imejawa na nguvu kubwa ya kuharibu anwani ya watu. The true identity. Na Biblia inasema sauti ya kuita Adamu uko wapi ni sauti itakayogharimika for any cost. For any cost. For any cost. Anwani yako itarudi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. For any cost. Yani kwa gharama yoyote ile anwani yako itarudishwa. Unaniambia mchungaji, unataka kusema nini? Nataka kusema hivi. Walipokwisha kumaliza vikao vyao na kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye ataweza kumtambua Yesu na kutofautisha kati ya yeye na majambazi, wakaona Wayahudi wote na Warumi wote na Wayunani wote na wote wakao Jerusalem hawatakaa waweze kutambua kati ya majambazi hao watatu wajue Yesu ni nani. Wakamaliza kikao kwa furaha, kwa sababu watu wakishaharibu anwani yako, sometimes watu wachache wanaweza wakafurahia kuona anwani yako imeharibika. Dunia ndivyo ilivyo, na hasa kwenye masuala ya maongozi, na hasa inapokuwa unakutana na watu wenye psychological phobia of failure. Hicho ndicho kilichokuwa ndani ya viongozi wa Kiyahudi. Walipoona Yesu ana mkutano mkubwa juu yao, wakaona sasa watapata wapi sadaka, dini yao inaharibiwa, maslahi yao yanaisha. Wakakaa kikao cha kuharibu jina lake, anwani yake, true identity yake, wakamchanganya na majambazi. Biblia inasema Mungu akatumia mkono wa Pilato, akaandika kibao kwa lugha tatu, ya Kiebrania, ya Kirumi, Kiebrania pamoja na Kiunani. Kiebrania,
Kirumi na Kiunani. Biblia inasema akaenda akaandika kibao, akaandika kibao kilichoandikwa hivi. Katikati ya ile misalaba mitatu, ule wa Yesu akaweka kibao juu yake, Yesu, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Si kwa herufi ndogo, soma kwenye Biblia yako sawa sawa, kwa herufi kubwa. Na mimi nakuambia, anwani yako itaandikwa kwa herufi kubwa na wala sio kwa herufi ndogo. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova. Wapo wafutao, wako watu wenye kifuto wanaojaribu kufuta anwani yao kwa namna, anwani yako kwa namna wanavyoweza. Wengine wanafuta kwa mapepo, wengine wanafuta kwa uchawi, wengine wanafuta kwa kukuzushia, wengine wanafuta kwa kukuumiza, wengine kila mtu ana kifuto chake. Lakini iliyoandikwa na kidole cha Jehova kwa sauti, my God, wako wapi watu wanaosema ninasikia kuitwa? Pigie Jehova pigie Jehova makofi yanayoeleweka ya shangwe. Pigie tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Nasikia kuitwa. Sauti inapoita ya Mungu aliye hai, where are you Adam? Inafanya reposition, inamrudisha mtu mahali ambako alipotea. Moja, inatengeneza anwani ambayo haitaweza kuondolewa. Biblia inasema Pilato akaandika kile kibao. Halafu wale Wayahudi, wale wakuu wa makuhani wakapita wakakuta kibao kimeandikwa, na watu wameweza sasa kuidentify. Wanajua yule jambazi na yule pale katikati ni Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi. Wale wazee wakarudi kwa Pilato mara ya pili wakamwambia, please, tumetumia gharama kubwa ya vikao vya usiku, tumetumia na hela ya kumpa Yuda, tumefanya kila namna tulivyoweza kwa ajili ya kuharibu anwani ya huyu mtu. Jambo gani la kipuuzi umefanya la kuja kuandika anwani? Bora ungesema yule aliyejiita. Lakini sasa umetumia seal ya ikulu, authority ya kifalme, na ukaweka muhuri ukasema mfalme wa Wayahudi. How? Kwa nini umetudharau namna hii? Na wenyewe wanajua wakienda kwa Pilato, baraza la makuhani wanaweza kumkabili. Pilato akawaambia, iliyoandikwa imeandikwa. Kama Mungu aliita Adamu, uko wapi? Nobody will stop it. My God, my Lord. Hayo makofi hayatoshi. Inua mkono wako, pigie Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Na ndipo katika Zaburi ile ambayo tumesoma, Biblia inasema, ee nafsi yangu, rudi rahani mwako. Kwa maana nyingine, kuna wakati nafsi yako inasukumwa out, nje ya maono yao, nje ya maono yako, nje ya raha yake. Na ndipo anaposema, ee nafsi yangu rudi rahani mwako. Tena anasema, kwa kuwa Bwana amekutendea kwa ukarimu, maana ameiponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Ee nafsi yangu rudi rahani mwako. Haleluya. Na mimi asubuhi ya leo, Mungu anayepoita Adamu uko wapi, anaita nafsi ya Adamu iliyopotea, anaita na nafsi yangu ilipotoka mahali ambako inapaswa kuwa. Ni kitu cha ajabu. Wakati mwingine ukiona mtu anaita nafsi yake, yeye yupo, lakini nafsi yake imepelekwa mahali fulani, haipo kwenye anwani ile sahihi. Na niposa Biblia inasema, ee nafsi yangu rudi rahani mwako, punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Hayo makofi hayatoshi, pigie tena Jehova. Haleluya. Biblia inasema hivi, Mungu alipoita Adam uko wapi? Theolojia yake ni pana mno kwenye hili neno nalozungumza juu ya utambulisho sahihi, your true identity. Na mimi ninasimama hapa asubuhi ya leo, ninamaliza uchambuzi wa neno hili katika wiki hii. Lakini ninachokiomba katika madhabahu hii, kama kuna mahali ambako balaa imekutoa, kisirani kimekusukuma, wanadamu wamekusukuma, sijui hali ya kisiasa imekusukuma, sijui mazingira yoyote yale yamekusukuma, umeondoka kwenye position yako, Jehova akurudishe kwenye hiyo position.
this morning. Wako wapi watu wanaosema asubuhi ya leo ninarudi? Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie tena new address, anwani mpya. Watikise tena watu wawili watatu. Waambie tena anwani mpya. Na mimi ninasimama kwa neno la Bwana. Kama Mungu alisimama kumuita Adamu, nobody will stop it. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza akazuia. Biblia inasema hivi katika hicho kitabu cha Injili ya Yohana. Biblia inasema hivi, haleluya. Biblia inasema hivi katika hicho kitabu cha Injili ya Yohana. Biblia inasema hivi, basi anwani hiyo alisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji. Maana anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi. Na mimi ninamaliza asubuhi ya leo. Ninawatangazia ninyi wote mlioko hapa, Jehova akurudishie anwani. Kama ulikuwa umeanzisha kikampuni, kama anwani yako ni executive director, wataisoma wengi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninasimama kwenye madhabahu hii, nasema anwani yako ikasomeke. Wako wapi watu wanaosema anwani yangu ikasomeke? Kama wewe ni mama, lazima ukaitwe mama. Hautaitwa tasa, hautaitwa mama teja, utaitwa mama wa heshima. Wako wapi wanawake hapa ambao wanasema anwani yangu itasomeka? Itasomeka Kiunani, itasomeka Kiebrania, itasomeka na Kirumi. Kila anayeweza kusoma anwani itasomeka. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema anwani yako ikasomeke? Hebu nisaidie kuatia high five watu wawili watatu. Waambie anwani yako ikasomeke. Waambie anwani yako ikasomeke. Waambie tena anwani yako ikasomeke. Wakaisome wengi. Hawataisoma wana kijiji, hawataisoma wachache, hawataisoma kwenye jumuiya, hawataisoma sijui kwenye usharika wako peke yako, hawatasoma kanisani. Wengi wataisoma. Hayo makofi hayatoshi. Pigie Jehova vigelegele. Ninasema na vijana wachache hapa ambao anwani yako itasomeka mwaka huu. Lazima anwani yako isomeke. You will never die. Hautakufa paka anwani imesomeka. Wako wapi watu hapa ambao wanasema anwani yangu itasomeka? Anwani yangu itasomeka. Wengi wataisoma. Waliokuchukia wataisoma. Wayahudi wataisoma. Wakuu wa makuhani wataisoma. Wengi, nasema wengi wataisoma. Wako wapi washindi hapa wanaosema wengi wataisoma? Anwani yako itasomeka. Wanaotaka wataisoma, wasiotaka wataisoma. Waebrania wataisoma, Wanyakyusa wataisoma, Wachaga wataisoma, Wamasai wataisoma, Wakuria wataisoma. Wako wapi washindi hapa? Inua mkono wako, piga makofi, Yesu asikie. Pokea anwani yako tena. Nasema pokea anwani yako. Piga makofi, Yesu asikie. Aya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 . Wengi wataisoma. Director so and so. Professor so and so. Somebody will shout hallelujah. Piga makofi, sema hallelujah. Mchungaji Kidago wataisoma anwani yako Iringa. Mchungaji Kidago, ayo makofi hayatoshi. Ungepiga, Yesu asikie. Watu watasomeka hapa. Wako wainjilisti wa kimataifa watasomeka. Wapo walimu wa kimataifa watasomeka. Anwani yako itasomeka na watu wengi. Wako waimbaji hapa itasomeka. Wako wafanyabiashara itasomeka. Ninasimama kwenye madhabahu hii, naiandika anwani yako Dar es Salaam, naiandika anwani yako Tanzania, naiandika anwani yako Afrika, naiandika anwani yako dunia nzima. Wakaisome kila mahali, wakaisome kila mahali, wakaisome kila mahali. Halafu inua mkono wako, piga makofi ya shangwe. Hallelujah.
Usisumbuke na vikao vya wachawi. Wamekaa wachawi, walikaa wachungaji, makuhani na kanzu zao kuibadilisha anwani ya mwanaume anayeitwa Yesu. Wakafukiza na cheteto na uvumba wakisema tumeifuta, ikaandikwa peupe kwa herufi kubwa. Na mimi nakwambia hakuna uchawi uliofanyika, hakuna fitina iliyofanyika, hakuna uganga uliofanyika, hakuna chochote kilichofanyika. Wanaoendelea na vikao waachoendelea na vikao, lakini yaliyoandikwa, yaliyoandikwa. Kama kuna wanaokwenda Mbeya kuloga waende, kama wanaokwenda mwisho wa Kigoma reli, Kigoma mwisho wa reli waende, kama hawana nauli za kwenda Bagamoyo waje niwapokodishie na daladala. Wanaofanya fitina kazini kwako na wafanye, wanaofikiri wamekuharibia jina na waende. Lakini ninajua Bwana atautumia mkono wa mtu mmoja, na yaliyoandikwa yameandikwa. Hayo makofi hayatoshi, ungepiga Jehova asikie. Haleluya! Ebu nisaidie kuatikisa watu wanne watano, waambie anwani yako itasomeka, anwani yako ya kwenda China inasomeka, anwani ya kampuni yako itasomeka. Hakuna madeni wala ufukara wala jangwa wala ukame wala ukaufu wala hali mbaya wala mateso yatakayozuia. Ninaiandika anwani yako, haitaandikwa kwa herufi ndogo, inaandikwa kwa herufi kubwa. Adamu kwapi? Adamu kwapi? Adamu kwapi? Adamu kwapi? Adamu kwapi? Piga makofi. Nasikia kuitwa, nasikia kuitwa, nasikia kuitwa. Adamu uko wapi? Haleluya! Nisaidie kuatikisa watu wawili watatu, waambie reposition yourself, reposition yourself. Nyuma yako kuna nguvu ya Mungu ambayo nobody will stop it. Vikao vya wanadamu, maarifa ya wanadamu, hekima ya wanadamu, mamlaka ya wanadamu, vikao vyao vyote, maarifa yao yote sio kitu mbele za Bwana. Yaliyoandikwa. Ningewaona vijana walio na maono hapa, wenye mambo moyoni mwao, wa mama na wababa wenye maono ndani yao, ambao wanataka iandikwe, wangepiga kelele yaliyoandikwa, yaliyoandikwa, yaliyoandikwa. Namaliza kwa kusema hivi. Mtoto mdogo anapozaliwa, anazaliwa akiwa amekunja ngumi, ameshikilia kitu kwenye mikono yake. Kazi ya wanadamu mpaka na hawa Wayahudi, hata Yesu alikuwa ameshikilia kitu. Yesu mfalme wa Wayahudi, mwana wa Mungu, ndio anwani aliyomwambia malaika Gabrieli alipokuja kwa Mariamu, akamwambia atazaliwa mwana wa Mungu, jina lake ni Emanueli, atawakomboa watu na dhambi zao, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Wakatokea Wayahudi wenye fitina, wakuu wa makuhani na mafarisayo, kwa hila yao wakaanza kufungua ule mkono wa huyo mtoto, wananyofoa ile kitu aliyozaliwa nayo. Nataka nikuambie, kitu chako ulichozaliwa nacho, hata kama wachawi wameshafungua, hata kama wanadamu wameshafungua, na kurudishia kwa jina la Yesu Kristo, na urudishiwe kwa jina la Yesu. Yaliyoandikwa, yaliyoandikwa. Piga makofi, Yesu asikie. Haleluya! Wapo watu ambao kazi yao ni kufumua mikono ya watu, kuondoa kile ambacho Mungu amekiweka. Ipo mijitu ina roho mbaya, ipo mijitu michawi, wapo watu wanaotumiwa na mapepo. Wengine hata mtoto mdogo tu anazaliwa na shangawa, mama anakuja kumuona mbibi, sijui wa baba, kila saa ya mtoto huyu mikono yake mnafanana. Hii mikono kama anakazana kufungua na kupanguza, hata kama ulipanguzwa ukiwa mtoto. Ngoja nikuonyeshe shughuli yake. Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, kama Pilato aliandikwa anwani sahihi, na mimi nasimama hapa kama Pilato, narudisha kwenye mikono yako chochote ambacho kilifutwa, chochote ambacho kiliondolewa. Yaliyoandikwa. Piga makofi, Yesu asikie. Haleluya!
Ninataka kuombea watu wachache hapa. Wengine mna changamoto kazini. Wengine mna changamoto kwenye maisha ya kawaida. Na you are going to lose your true identity. Na unafika mahali unaona kama unapoteza anwani yako. Una vitu vingine vya maono na kampuni. Kwa dakika chache potelea mbali. Nataka kuomba na watu wachache hapa asubuhi ya leo. Najua Mungu atafanya kitu kwa ajili yako. Najua Mungu atatenda kwa ajili ya wale mlioko hapa. Anwani yako acha iandikwe kwa upya kwa damu ya Yesu Kristo. Your true identity is there always. Hata kama umewangiwa, hata kama kuna wachawi walikufunga na wamekufa hawajakufungua. Leo unafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hautabaki kama ulivyo. Hautaishi kwa kumangamanga, hautaishi kwa kubangaiza. Anwani yako iko pale pale. Na mimi nataka niachilie damu ya Yesu Kristo. Your true identity. Inua mkono wako pamoja nami. Inua tu mkono wako pamoja nami. Na mimi nataka niombe kwa ajili yako. Inua mkono wako, rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ni saa imefika, e Bwana, unirudishia anwani yangu. Ikiwa nimetenda dhambi na nikapoteza anwani yangu, ninaomba rehema. Vita vyote vya anwani vinavyoinuka kuzimu, kupingana na mimi, kuniondoa kwenye maono yangu, ninarudi kwenye maono yangu leo. Narudi kwenye ndoto yangu. Nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, rudi rahani mwako. Rudi rahani mwako kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Chochote kilicho nisukuma, matambiko yoyote, maapizo yoyote, manuizo yoyote, laana yoyote iliyokuwa inasema mabaya, chochote cha mabaya na maapizo kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu ya kawaida, ninakataa hivi leo kwa damu ya Yesu. Ninaandika anwani yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu kwenye maisha yangu. Na iandikwe hivi leo, na wakaisome wengi, na wakaisome wengi, na wakaisome wengi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na wakaisome wengi, na wakaisome wengi kwa damu ya Yesu. Iandikwe kwa lugha zote, makabila yote, mahali popote, kwa damu ya Yesu. Na iandikwe hivi leo, na yaliyoandikwa tangu nimezaliwa, yale nilionenewa, wanadamu hawataharibu, mapepo haitaharibu, laana hazitaharibu, mikosi haitaharibu, upinzani wa maisha hautaharibu, dhambi haitaharibu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako, endelea kuomba. Unajua ni wapi ambako nature imekupush out from your dream and vision. Please pray. Omba na mimi naomba kwa ajili yako. Mwambie Bwana Yesu neno asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova Mungu wa rehema, mfalme wa falme, nami ninainua mikono yangu ya kichungaji juu ya watoto wako hawa. Na mimi ninawaficha damuni mwako asubuhi ya leo. Ninakusihi uonekane juu ya maisha yao, nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu kapate kuonekana. Baba, ndipo ninapoombea watoto wako hawa, ninawaficha katika mikono ya kwenye neema na rehema. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mapaa yote. Uwashike na mkono wako ulio hodari. Wale ambao waliandikiwa mauti, Baba, ninaifuta hiyo mauti kwa damu ya Yesu. Ninairegesha furaha ya nafsi zao pale ambapo walifichwa kwenye majabali, kwenye mapango, kwenye mawe, kama ulivyoandikwa katika kitabu cha Isaya. Watu hawa wameibiwa, wametekwa, wamefichwa katika maficho, wamefichwa katika mapango, katika mawe, wala hapana asemaye rudisha. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii, namwambia ibilisi wasiwasi, rudisha anwani za watu hawa, rudisha haiba yao, rudisha afya yao, rudisha uzima, rudisha furaha, rudisha baraka na mafanikio, rudisha baraka zao, rudisha majina yao. Ibilisi, chochote ambacho uliiba, kila aina ya maapizo na manuizo, achia kwa damu ya Yesu. Rudisha watu hawa. Ninakuita utoke kwenye mashimo yasiyo na maji. Ninakuita utoke kwenye laana. Ninakuita utoke kwenye misiba kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, uwabariki watoto wako, uwalinde, uwatunze. Anwani yao ikasomeke na kuandikwa. Damu yako ya thamani kanene mema. Uwashike na mkono wako uliohodari.
na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Baba, ninakuomba usikubali dhabihu na sadaka zetu, ukatubarikie sisi na sadaka yetu daima, na tuone kibali mbele za uso wako, kwa jina la Yesu, anwani yetu ikaandikwe kwa upya. Amen. Inua mkono wako upokee baraka wa Bwana asubuhi ya leo. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kupa amani. Mungu akurudishie anwani yako na ikasomeke na watu wengi. Akubariki Mungu Mwenyezi na anwani mpya. Nasi tumeiweka anwani mpya, na yaliyoandikwa kwenye maisha yako yameandikwa. Tunayaandika kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hayupo atakayeiondoa baraka yako. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na kwa haraka tafadhali, naomba uchukue sadaka yako nzuri. Ni sadaka ya kinabii. Zipo sadaka nyingine zinazosema ndani ya mioyo ya watu. Si sadaka tu kwa sababu unatoa sadaka kwa maana tunatoa kila siku. No. Toa sadaka ya unabii. Unayemwambia Mungu, my address, my address. Mungu akushindie vita vya anwani kwenye maisha yako. Anwani yoyote ambayo adui alikuwa anategemea kuiharibu, Mungu akupiganie. Na natumia fursa hii pia kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi wote. Lakini pia kipekee jana, kuna ndugu zetu walitoka hapa kwenye ibada asubuhi na wakapata ajali jirani tu na hapa. Gari imeharibika sana, lakini walitoka wakiwa wazima. Hakuna mfupa uliovunjika wala unywele uliodondoka chini. Mungu aendelee kuwabariki. Hayo magari yatalipwa na insurance. Mungu awafunike. Tunaendelea kuwaombea. Na asante Yesu kwa sababu anwani yako ya kuendelea kuwa mtu mzima bila ulemavu imebakia pale pale, kwa jina la Yesu. Mungu awabariki na muwe na siku ya baraka. Enendeni mkauone mkono wa Bwana. Amen. Hallelujah. Your love is kind. Sore, narudi kutoka mbali. Bwana unikaribisha. Sasa narudi. Kutoka mbali.